السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وتكوف ويسلام وخيري وجمالف وبابا وزادي ونوم ونواشي ينسبيا نغاني مبيوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na umambiani tena ukana je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Ngani mwanzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Et on a besoin de vivre ensemble, musulmans, chrétiens, catholiques et tout les gens dans ce bas monde. On a besoin de vivre ensemble avec la paix et la tolérance. C'est ça, on a besoin de vivre ensemble avec la paix et la tolérance. Ne tuez pas les innocents, n'insultez pas quelqu'un, ne faites pas mal pour les autres, pour les gens. C'est ça, c'est très important pour nous tous. Wa islamu sonti piyanga bidurian shi harimo amani harimo ye dunia inu. Ro wa islamu, ro wa tso wa islamu. Sonti piya kabati rusa ya udea wandru bure, aumru ya uwe wandru, aumru ya tabishe wandru. Sonti piya edinia hatu ya usilamu. Ngeri somesao aya ya Qur'an ya mbokana. Lani ya nahakumullahu. Ani ladhina lam yukatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diarikum antabarruhum wa tokositu ilayhim. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nguramyu kana yoti haram. Uwandru wa lukhar maza dini zinwachi. Watu wa islamu, watu hanza dina wa islamu. Shawadungu za dini za hawa. Na ukwa jamu wani. Kwa jamu towa numadla huni hali. Yoti keja haramishiwa uka umsaidi. Yani mathala ni gawena jirani wa hawa. Yeti islamu. Sa veditu ya nabezu ani voisin sepa musulman. Si tu peux lui inviter à la maison, chez toi, pas de problème. Tu peux lui inviter à ses voisins. Yani gawena jirani wa hawa. Yeti islamu. Kwa nzomla ni kuda wana lemba hitu kapati tabu. Na woye yeti silamu ngena dini doa chano wajirani. Ngena haki wajirani, ngena haki ya wajirani. Sesa, memu sepa musulma, tu pe lui invite a la maison, chez toi. Yani se voisin, le voisin se voisin. Aizo jirani, baisho ye kafiri. Aizo usilamu nga urisome sao zinji, rikane imani, rikane mahaba ya wanzana. Nano wanro ajiwato wa islamu, riwabali enro. Riwanze nro, rikesi na uhatobi ya njema, zijo wavura, riliwa njarumu usilamu. Shekanga wa islamu, ngodeyo wala watu islamu. Si tu es musulman, tu insulte les gens, tu fais mal pour les gens, ça veut dire, tu donnes mauvaise image. C'est pas bon. Yani ikanga wa islamu, ngodeyo wa mrajuka watu wa islamu. Ye jirani wa hungo miyengu. Mkintuna humlalikaja lemba hendo, ya mungu joka usilimuji. Ya mungu joka usomaji. Yangu joka wana komporte majibu watukufu. Yangu joka wana kakwe liye dini yaho yonje manamnaji. Lazima ya wane komporte maho. Ya wane roho njema yaho. Ya wane namna ufanyao. Ya hesi ukakwe liye yenge harima hatuari. Shawende ulo harima njema. Utitomparo siku handani. Ujoma ni zanrongo za hedi nina usilabu mkazizazo. No. Siku handani mpare. Muhadisi kubinadamu. Muhadisi kijirani. Muhadisi kubinadamu. Mlemba hindu mtehe. Ya sebon. Haya, ya zendrogozo ujahambabi, aprilo ujahambabi, ya doa wane komportemaha, ya wane namna ulio, yende namna ya usilamu. Wahatu, ya nzao, ya ni savediri, tu donne bon image, c'est pas mauvaise image. Ya kumsa leja, yvote em poko, yvote em. Ayuzo, owanru, wajo uhanza, wajo ujibiwa, nebini ya usilamu, shailu ketuta habatani, na bababa, na udea wandu, no, kanzao relezo wandu hatartibu. Si hali ya kongatunji ukarimwa ye jet privé numero 15, ika usikuwa leo ngeo na sekre swafu, leo ndo usiku walio ze sekre. Bufu, mime usikuwa leo kabila, mwana wa Adam, babatu Adam, miti mtu huku. Izorujoka uzisho usikuwa leo, mime, samba kabila, ya uwe mwana nye habila. Miti fikiru kandi izo bae, shezi joka uja leo tena, izo kabila joka ufanya leo tena, mime ti mtu huku kabila. Eka nzujua nini wa heer Ramadan jet privé numéro 15 nzujua ni wa jet privé numéro 15 nzujua zumjuhamba shekandami mosu kwa leonga mtoturuku kabila woyini mturuku ya nilawe 5 kilometre ni mambi ukana kabila nilawe banga sina rongo zinjira nzuri zambe usukwa leo na mjipanga mjwa mshieze khabari kabila mwana wa Adamu ya joka uzifanya la haula wala kuwata ila bila leonde sekrendo mnofu watukufu. Haina mtu nabeza ya tieze senturi za hahe, ya tute senturi ya tie, ya kansi ya kensi, nga mjou ni samihi, bahaba sainu ngarjo handisa zi khabari, ngarjo chali randise uhimidia. Mnyezi Mungu, riswaliye mtume sallallahu alayhi wa sallama, bada awo rinjie uharimwa ye Ramadan jet privé numero 15.
e kam sa prepare bor jota po har moye ye ulo tayari ngujo juwe kanga we tayari wo mkana baraka ngujo juwa utape yabo har moye gm o kasebo ka uta par moye gm o kasebo ngam jugo nambi ke volume ngejao e ke so tinge jao ndonga mushia we ke image tsena ngejao o andrum liyo youtube le omtsika ni harara bakar tsuru mie telefoni ila vokao yodo latsa ye connection risari rejeze zombo za hatu za telefoni za hangu za asuli sati zirejeze. Ze tableti za hangu za asuli rakauduru mia ale sati zirejeze. Ya wona mke makini, beko nekiso tena ngeo njema. Kuna kena kiso kena mbilo itawa hawa itawa. Koneksio ngeo sampusa. Ika itawa ndi mitihani ya Mungu. Wakati ya weyo mitihani ya Mungu ya nzwara lawize. Sheka hambilo koneksio ngeo mbi. Ya bumbri nende ya tahe dunia mroji. Ike koneksio. Ya bahangi yombi. Abuntu jombo kujenda. Habese mungu juhio harumwa yeye satelliti. Eke koneksyon rambangi yombi. Abuntu mungu juhio harumwa satelliti. Bishende ita. She koneksyon ni rumi ya waba. Inunde koneksyon plus fort. Inu koneksyon plus fort. Mukana baraka. Aizo ya wabu watukufu. Mruna ke makini. Wananyasi mjihonda wa YouTube. Kabati za udo kupeha na kupeha. Wananyasi mjihonda wa Facebook. Ngani mwiso nisu ale kanga mwishi ya onro. Eke sauti ngeja onro. Ikanga mwishi ya onro. Tuju. Les gens sur Facebook, sur YouTube, tout à la télévision, là-bas, surtout les mamans à la télévision, si vous avez écouté bien. Hassan doit être à toi, quand tu as la télévision, surtout à la télévision, quand tu as la télévision, quand tu as la télé, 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 bismillahi, narandise, et darasa, jumla tizani hata sekondi. Ili donjia za habari za kabila mwana wa Adamu, nizo mbaba hatu Adamu ya joka ufanya, nizo mbaba hatu Adamu na mzaza hatu hawa wa joka ufanya, ngarjo ufanya, nrongo zinjo sikuwa leo na mbeze mjiprepari bangari njia wa honzi yani randise. A'udhu billahi mina shaitanu rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala nabi alayhi salatu wa salamu, amma baad. Ngarhimidi yao mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala, mnyezi mungu ikawo ndo ya reumba, ya rijeli ya rilona mo rawasulile kumelahari la mwezi wa Ramadhan. Allahu akbar. Subhanallah. Do mwezi ngare shukuri yawo mungu ya riehana mo rawasuli o mwezi mtukufu wa Ramadhan. Deja sarifungu tumu kume na nraro 13 za mwezi wa Ramadhan. Gasina mwezi nsu za mwezi wa Ramadhan. Mnyezi mungu ya samihio wanre madhambi. Mnyezi mungu ya nika wanru za rahma za hae. Mnyezi mungu ya rawanru huri no mro wa jahannama. Mnyezi mungu ya nika wanru tukufu wa helaila tulqadri. Haina ya fanya ibada ya masihu yawo. Ngu koha maha fanya ibada. 1000 mwa yosavedire 83 ans. Jumoto fanya ibada. Ye masihu mazima yao ya hila ila tulqadri. De mana buku harma zedu wazila na mtini ya nizona mbamdo ishilia. Menguoni mwezedu wazilo pala na yuomba bala. Mnyezi mungu ya riwafikishe. Ye masihu ya hila tulqadri yao. Rike hashire masihu yao. Ritike wale mevu. Ritike ne uwade. Tibahiri tiyatiribire. Menguoni mwezedu wazila na mbamdo kazoma na honi mwishia. Naziti ya Facebook yao. Naziti ya YouTube yao. Ye zedu wazila zahira mbamdo mtini ya niyawa na mbamdo ishilia. Mdogo shele. Menguoni mwezedu wazilo pala. Riwombote na. De zahira mbamdoani za humsamaha. Za heze haj. Ridiriti. Iza hile ila tulqadru kwa mnyezi mungu urinike chance, mnyezi mungu urinike bahati, ujailie riwaswili ye masihu ya hile ila tulqadri yao rikanamo rifanya ibada, rifanya zinji na ibada na zinji. Aizo yungu urinweza duwa lasta bada mdozi voshele haku, mnyezi mungu urinike bahati ne chance. Aizo mefret eswere va continuer à passer une garde handelea parce qu'il y a un peu de minutes quelques minutes il rinjie o harimo yetemu ya he mwana wa adamu wa bwa kabila jerone esjoka ujira usiku leo aizo ngar himidi ya Mwenyezi Mungu na ushukuria Mwenyezi Mungu na uomba Mwenyezi Mungu ya jelie ke zeftumuri funga ngazi kubali wao ya risamihe madhambi ya hatu ya rikubalie ze njema Mwenyezi Mungu ya samiho wafu wa hatu Mwenyezi Mungu arinike zaheri Mwenyezi Mungu arinike mbebo Mwenyezi Mungu jelie ikenga si wazima no wajoka ukawona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugharimwa yembebo ya jannatul firdaus alaa risari hi midiyam nyazimungu boto kufunga ritahawo za rahma za nyazimungu zendeleye ekayiri wa hezumbe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngarjufu bwana kiso wa ili watiti wa mtume Muhammad banda borinji ugharimwa edeba ya hatu ya hekiswa ya kabila na habila haukaleunga wajoka kasekre zinje hauswali ya mtume boto kufu uko sikuwa leo usiku wa juma na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye azamba ambao kana akthiru min as-salati was-salamu alayya fi al-laylati az-zahra wa fi al-yawm al-azhar mtume alayhi salatu was-salamu ambao kana na mwenjeze
Na mwenjeze ze swala mdoni swali ya haku plus. Ye masiku yake juma, ane jeudi, ushelewe vendredi, na usiku wa juma. Ranzi wota sata bu maharidi. Awanda ya vasaina. Wota sata bu maharidi. Basi mtume salaba indini, fa inna swalatakum tasilu ilaya. Allahu akbar. Fa innani asmahu swalatakum binafsi. Ya salam. Zenzi huzin waji, uwe swali ya mtume. Ngabo malaika, ngwabali yao zi habari zila, wabesha mtume huma alaliyo. Harumwe ni'ma aliyo. Harumwe zila dha mtume aliyo. Ukaburini ni ze ni'ma yaliyo. Harumwe janna nembebo yaliyo. Basi ngabo daika, yuba lenda mwambia. Ukabumtu fulani hauswalia. Dizintu pia, bade masiku yake juma, ne juma wotrasata wumaharibi. Ranzi leo, leo vandredi leo. Ranzi kwa subuhi, hata wumaharibi. Ikambra swali ya mtume. Mtume habendini, fa innani asma'u binafsi. Haba mihuishia inamna mru ya niswalia. Mimi wami mtume mihuisha lejilahe mru ya niswalia. Salam. Yes, na mswalia mtume. Mtume adyohisha babi majihani. Majihani ya tutoka majia uheza atorawu. Ya tutoka majia uheza walala. Ya tutoka majia utamsi. Ya tutoka majia batani na uweshelea ushina fijo. Na mswalia mtume. Mtume ishe babile soti hanyo sikuwa leo juma. Mtume lewo ye kenda yambiwa. Ye kende yambiwa ukafulani hauswalia. No. Yetu ishiya waye direct. Fa inna salatakum asma'u binafsi. Allahu akbar. Ye swala ngamwishiyo wami wami. Watukufu wakhiri wa jamalifu ngabuyanu sabalo kaifundi hurende. Ani ye sauti ketu huja. Aunde imaji ketu huja ukatirendeje. Amwanzoni uzise ke sauti nga mrongo hambaki ketu huja. Amwanzoni hezeleji hata nipaswezi mfado. Hau ye imaji ketu huja. Batono mra uzisa kumante vila kabufu e hurende. Mena kanzani uzise ketirende yani. De imaji nga mriso yani. Hane jedele darasa batono kumante vila kabufu e hurende yani. Tirende yani. Nga mriso wala tutakiemba. Umahalani yonti na ujua nchakiemba yani. O mahalan liyon tina ujwa nchie makiemba, tina ujwa nchie majoho, amjo karimu makostimo mahalan liyo. Samba tina, o mahalan liyon tina ujwa nchie kiemba, tina ujwa nchie makiemba, tina ujwa nchie majoho, yes, o mahalan liyo lazimani ke mruwa makaravati na kostimo. Hato waka tirjudu na naivu rataze kiemba, ishele, batso numru ya nuzi, samna soala malangu kumantini, mana kaza usake, iso utike tuhuja, hawi imajike tuhuja, ya mre uzi zake urendeje, hauje, hauje, yani. Shele ni wone, shele ke sauti ketuja nijua. Hawikanga mwishi yao, shawa la mratu kanzati mna paraziti. Na mubu watukufu wa kheri, watukufu wa jamalifu. Ngabu wambe wakana bufundi leo samdi na wongo tuwamba leo jumwa bufundi. Ngabu wambe wakabufu. Imana rauzi saka hurendeji, ngo tuwamba leo vandredi bufundi. Na wo leo samdi na wongo tuwamba leo vandredi. Alafudi mana ranzori shangaye bufundi rehuzisi. Yabo ilo suala tena labidiluzi siwa. Ukabofu, ungotuamba leo vandredi swali ya mtu umebofundi. Na wole wa samdi ibofundi. Yawoche, ina mto swali ya mtu umele wa samdi. Ina mto swali ya mtu umele wa samdi. Kabati tapu, haya. Na mto swali ya mtu umele wa samdi. Allahumma salli wa salimu. Na mto wafikia nuka leo tijuma. Example, rewafikia nuka leo ndi samdi. Haya, ina swali ya mtu ume hakuwe samdi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ayuzo mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ngardufu mbwa na kiswa wa ile shele ntijo lata wakati. Bako ilile wa samdiye shele. Bale wa samdi, tambale wa vandredi. Shalhamdillahi janroka. Tiwono msa mjia haiba mswali ya mtume haku. Tiwono mjiviwa hakika mswali ya mtume. Woyaka tambale wa vandredi mtume sallama wa masahaba. Yani mtume yegwishiaze sauti swafi. Alafu wanyo mbeze mswali ya mtume. Abo sebyabu mswali ya mtume. Shate samdi tujuru mtume yen kujendambiwa. Kujendambiwa ze habari. Buwa tukufu wa kheri wa jamalifu. Aizo ilirtendele wakati mwenji renjeze habari za kabila na bando waloze sekre. Amtimizim na kiso mtiti harumwe komportema ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallama aporo ngonziani ngwendo. Aparisa mdo mzadze, tiporumbele mna kiso uo, shamdo nisamihi iliri swali ya mtume. Mtume nisamihi iliri swali ya mtume mna yoni minuiti, apre yevoli juhe yeheze habari za kabila. Basi mtume alayhi sallatu wa sallam, woyenda uhonziani, aparisa mdo mzadze, tumama, arwaya. Mtadula haro ya zingwa taro ya koli na majumia na fijo. Ngwendo parapapu. Mtumenda umbio kabomza. Nike ni husaidie mbabi ya zinruizo. Ni husaidie mbabi ya koli na majumia hiyo. Mtumenda wa sheha balia. Mtumengwendo. Hamsaidie. Ola mrungu tsonde ya mtume. Katujo kawala ya msaidie. Ola ndi mtume Muhammad.
wala mrungu tsode ya mtume na mumswali mtume bango shata tsire watsamba leo juma na leo vandredi na leo vandredi tsidiwaza tsamba leo juma na leo tsi juma sha leo vandredi aibofu ya vandredi tena na vandredi yo juma yo leo samedi moshu hede mahaba ya mtume tatsibe watsamba leo vandredi lirito swali ya mtume haya ina rusali mtume besho leo samedi moto basi mtume salama wala mzate katujwa kawende mtume mtume abo shaye emajuna la wa baraba bango tsheda ro ngo tsheda yemtadze ulangu tsoda mtume bomtu kutamba emwane ye jeune nguna ubariki shanga muta hadarisho ngabo moto tsuya ja kumjini hono umtsofwa dabu umtsofwa rad uona ndrabo ilo bits umnafik uona ndrab hajana dini ya ushi na ndrabo bomjijuba ngutsoka dabu antu emtume adza ngwendo emrumu yo poro Muhammad ibn Abdullah utawe mbu subhanallah la hawla wala quwata illa billah al-ali al-azim yani emtadze wona mtume sallama hamsaidia mtume nda kwa shekoli ya haroya mtume kwa shekoli ya roya mtume sallama kwa shekoli ya roya basi kwa shekoli ya roya wala mru ngutsode ya mtume chaka tujwa ka wala ndi mtume wala udeziwa na rishile mna kiswa wa mtume ranzi ngere jeze habari za kabila riwonebo ya uwe mwana nye habila nizu ya joko fanya basa zilo nziro rahana wa ya uwa kabila habila joko waneza sabjo zuwa wala mru ya mzadze wala ngutsode ya mtume subhanallah la hawla wala quwwata illa billah ngutsode mtu na mkatujwa ka wala ndi mtu utamba ya embu wansaidia wanrola le junior nguna ubariki nguna utukuze nguna unike chata hadhari chawa banga moto tsuya ja kumjini huu ya bala faswaha na ndrabo na unafiki na dini ya nyumeni uchawe mbu huo mbu huyo poro Muhammad bake mtu madaza wala junior ngutsende anodeziwa marhaba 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 mzati yani ikawunda si na mwangalie comportement ya mtume yodemana Mwenyezi Mungu yandokana la yanhakum Allah mizunguka jumharamil kajumharazizani husaidia wandu watu wa Islam hauka comportement hatu situye bon comportement wallahi ngejufura wandu wa Islam ze comportement zatu ze tabia zatu izo ndizo choko tsongeza wandu wa Islam wanze din kwela unda muziso ika wono ze comportement zatu ngizo njema ombaliwa hatu ngo mwema ze malezinga yo mema basi kwa tukile ukende dini ya kweli Sheka nga singa mandao, nga sina kwa biyambi, nga rifuro bange ha mandao, nga rifanyo nga rino unji na mandao, nga rifanyo zembira handaraza, wajamba ni mtidini, nga sisa wanani, kwa na hele oke dini yao chia kweli, ngonwe mfinyo we nao, hufurule bange we nao, hufanye zina we nao, hufanyo nao, hufanyo, hii nabi ngo tufanyo na, yungo nga joko kubaliji oke dini yao tude njema, na wawone kwa biyajima, wawone malezi, wajigi oke dini njema. Vahim tume sallallahu alayhi wa sallam, drugu wa kislamu, sababu ninaona ndugu yangu Said Komoriano ako pale nampelekea salamu ndugu mashallah taarisha maspika makubwa huko taarisha maspika makubwa mihadhara hapo ili maspika ya kuwe makali mihadhara kaitaki mchezo siku zote mihadhara ijao inatafuta maspika makubwa tena Said Komoriano kama mko hapo mditaarisha na maspika makubwa makubwa mambo yatakuwa mama na hizo watukufu mtume sallallahu alaihi wasallama afanya hadaza harwa yangu tuhenda ikawunda simrajo fanya ni muzeso mrajo vuriza le jabeshi ya ndawe gamjoni huralie le junia ni husaidi udonde shamtu madaza mtume mru wa comportement mtume mru wa malezi mtume mru wa mastehi kola undrabu yani ngatu mastehi riba lo wandu ha mastehi na adabu na recompense bo watukufu ngona basi ikafanya subhanallah hadaza habala tawassulo mahala mtume abudusa le junia hali hansi bonzi hajusema juna hai hansi wonsi hakaushe mzadze wola mtume kajamdea kajamba yoti haki kajamba hundea kajamba unipwasheo mtume hawambia bomza ye Muhammad uvumbulwa huo dami la ilaha illa Allah ngamisuri kamura tsojo amiswiri ngamiswiri tsena ngamiswiri ukana mru hatso jumdea ikanda asmratso jumdea ya mredeje mushi hadisi yo ngeri njo harimwaza habari za kabila na mushi za habari hizo sheleri njo harimwaza habari za kabila ina mna joko fanya banga habari zero bana mjido mna second njo harimwaza kabila na mushi babi ya mtume sallama mtume hamambia ya mzadze wola kabomza ya Muhammad udezi wa uvumbulo uonda ami ya mzadze wola hajangalia hajikomea hangalaye mtu hangalaze sura zae imru ya nibelileze ndo zini. Ntungu enda nmdea. Yatun rongo zanayi. Yatun ndea. Yatun ipuashio.
Non, oui, mdu wakoli. Mdu kabrishi izu mdu ambao. Vanui mienga mdu yeka tzodzinabi. Yeka mdu katuanza mdu kutujenda mmenye mnike suifabi na tobiabi. Vahu wangu wafikiri zila kweli. Kwele wanda kwa nwambio. Izo kwele wanda. Mienga mdu kamtzodzinabi. Yeka mdu nguyengu mdu. Mdu tzo wambe izu yanza hu. Mdu ule mdazachi fikira bano. Mdu uweze tobia na zone zino. Nizo nishia wo. No. Zo trapu. Gamsikiru kangu kazo trapu. Afikiri kangu tso yangu, afikiri kade madui, wajifikiri mtazaji fikiri ya haelewa, kwela unrapu. Hukanga wanrubu ukawika kwa tsuwanza, utuenda ukazanrapu. Ikamuruka tsuwanza, utuenda ukazanrapu, hausifu, haumenye, basa unika kwa biyambi, haumenye. Hukutso mithana, yu hatangabu wanrubu, umenye onroshe hawa. Ileisho ni balenge mdrumme, gula lode honu, shaka tujibu wadai, ngondu hamenye. Wanrubu medika liyo, ujenda kupani, ndia kensi, leonu anzani wale, adufu mwemrumusha inai, ya msifuna, ya mrumusha vira, ishamu, ya fungulawze suifaza. Atanga wana washi, watu hanzo anroma hao, na banangu wadzima, wana lo wadzima hoda honi. Shangu tsoro kakulenda, adufu mwemrumusha inai, harumu wanzani, nezindini, ya mrumusha vira, adufu ya suifazila wazendao. Yazila ya zijuwa ndo, lade mrumusha. Fatuze, wala utimrumusha hao. Fatuze, wala utimrumusha hao. Wananya, ngona wananyuku wanzani wao, watu uji wana, waloma jalo. Ngono atazifani wizo, ngapu wanduwa fani, watu ujibwa nawe, fatuze.